Ayo, turun mo nyo. Kilala yan, yun yung kaos. Okay, welcome to Cocos TV na Mbwana African Online TV. Ambapo leo niko hapa tu Royal Place hapa, Royal Place Pan Restaurant. Tukiwa tu na Cocos Mall, ambaye ni comedian kutoka Eldoret. Na make sure unaingia pale kwa Cocos TV Kenya, make sure una subscribe, make sure una ni follow up. Kila mahali Cocos TV Kenya, Facebook, Twitter, IG, na hata TikTok ni Cocos TV Kenya. Karibu Cocos Mall. Yeah. Yes. Yeah, asante. Yeah, gongoi. Itakat kabisa? Yeah, gongoi kabisa. Ah, yeah. Oi. Labda Cocos Mall. Cocos Mall ni jina kubwa. Yeah. Eh, sasa tujue Cocos Mall. Cocos Mall. Yeah. Eh. Najua Kiswahili ni ngumu kutoa lakini aborigines ne. Jaribu koko. Jaribu koko kabisa. Kwa majina naitwa Koko Small. Jaribu sana magimu yeye kore geta bika mtindo mruno aditimaritini. Koko Small anatoka wapi? Natoka Storoba. Bali naitwa Koko Ngasis. Hii character ya Koko Small. Ulifikiriaje? Mi nasema tu ni Mungu kwa sababu nilianza lakini si kwa naanza kama mimi ni gogo. Nilianza kwanza kama mimi ni mwanafunzi, tukafanya hivyo mpaka siku moja nikafanya video naongea kama gogo. Rafiki yangu tula Jemoget akaniambia, si uone hiyo character na ukuu gogo ile ya ukweli, tafuta nguo ukuu gogo kabisa. Hivyo nikajaribu nikafanya ikaweza. Sasa nikaanza hapo pole, nikakuja sasa china ikakuwa kubwa. Yeah. Karibu Cocos TV, Cocos Mall. Asante. Watu ya Cocos TV unawaambia aje? Nawaambia wa subscribe channel ya Cocos TV na pia wa subscribe YouTube ya Cocos Mall. Na pia Facebook page ni Cocos Mall tena. Nafika huko naangalia video stafurai kabisa. Iko mambo mingi kabisa huko ndani. Kila mahali unaitwa Cocos Mall. Kila mahali naitwa Cocos Mall, kila mahali. Social media platform yote Cocos Small. Woi. Huyu anavuria si anakusungusha sana koko. Hapana sungusha sana, si mzee yangu. Sasa nimefurahia tu. Naona mnasumbuana naye sana saa zingine. Sinegase tu ni sasa tafanya nini, siwezi toroka kwa kwangu. Na unajua kana kwa na mipango za kando? Acha msijui, labda uniambie kama wewe unajua. Ama wewe unajua niambie, najua venye nitafanyana na yeye. Unafanya uchunguzi zako? Najuanga kuna wengine hapo nasikianga naitwa Kababa, lakini sistuki sana kwa sababu hiyo ni mambo ya watoto hiyo. Hiyo ikupe wasiwasi? Inipei wasiwasi, mimi sina sita na hiyo. Asante sana Cocos Small. Hebu peana andolisi yako hapo Cocos Small. Si nimesema Cocos Small kila mahali. Kila mahali. Kila mahali Cocos Small, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, kila mahali tu. Nani alikuingisha koko kuko kwa maneno ya TikTok? Niko na watoto. Walinisaidia. Wakaniingisha hata wanani saa zingine ananionyesha kwa television, kwa TV. Asante sana Cocos Small. Na najua mtafollow pale kwa Cocos TV Kenya, make sure una subscribe, make sure una ni follow up pale Cocos TV Kenya, make sure una click ile button, then kila time nikiupload everything unaespata kwa njia rahisi. Sasa Cocos Small, unaambia nini wale makrane? Dota sako, watoto sako? Mimi naambia wafanye bidii kama wewe unasoma soma kabisa. Kama wewe ni mkulima lema kabisa. Kama wewe ni mtu wa TV, kama wewe unafanya kazi yako na kufurahia na usikuwe na tamaa. Asante sana Cocos Small, nimeshukuru kwa wakati yako na Mungu akubariki. Salamia sana familia. Asante gongoi. Haya.